utaweza kaunti mzima kweli? Ikasi yao Khalwale ni senator, na ukitaka kurudi nyumbani mapema jaribu kuja governor in 2027. Baluya mwenya mbole mbole mwenya mbole ukuru rusale ko yenze ninde buri amadus ukuru buri amadus makali ninde ata ukuru simoni tsalanga mwana weru simoni tsalanga mambo ya amadus muwe kwanji kwenyanga. Nishinje nyanga mwanamke kutoka baraza la holari kalasi wani na ulimba zero pale kwa kushoma na president wewe kana holari 2027 za kumkura za wasi kama ya